mtu wangu jo, mtu asiniambie mambo na mwanamke jo mtu wangu. Wana wanawake jo mtu wangu. Mtu asiniambie mambo na mwanamke jo mtu wangu. Wana wanawake jo mtu wangu. No, hao watu mafala sana. Hao watu simba mbarara jo mimi nakwambia. Wanawake. Sitaki story ya mwanamke tena. Mtu asiniambie, sawa? Mtu asiye niambie mambo na wanawake tena mtu wangu. Sawa? Zanani amekuuliza stili za wanawake zana. Mimi nakwambia mimi nakwambia sawa. Wanawake jo mimi mtu asiye niletea mambo na wanawake. Sawa? Mimi nakwambia jo wanawake jo. Wanawake. Ah, wanawake jo ni mafada sana. Mwanamke. Kwani wewe utakuja kwa mwanamke? Mimi nimwambiaje? Mimi sitaki kuambia mambo na wanawake. Sawa? Mimi nimesema tu kweli. Mimi nimekuambia vile ninakwambia, naona niambie na uguvu unaniambia. Mimi nasema mambo na wanawake mtu asiye niambia. Sawa? Lazima uhusiane na mama huko. Ya ngoso mwachie ngoso. Wachana mimi nimwambiaje? Mambo na wanawake mtu asiniambie. Sawa Ngobi. Usiambie kitu kuhusu wanawake. Wanawake mimi nimesema sawa. Yeah. Wanawake wote ni wajinga. Wanawake wote si wajinga Ngobi. Wote ni wajinga. Wanawake wote jo Ngobi mimi nakwambia jo wanawake wote yani tena ni simba mbarara. Tena ni mafala. Tena Ngobi kwa wewe umesikiaje? Wote. Yaani sitambui, sawa? Atambui wanawake wote. Sitambui. Ngobi kwa wewe umesikiaje? Sio tunakuleta mambo na wanawake hapa nitambua, sawa? Mtu asiniambie mambo na wanawake. Sawa? Hiyo yako ni ngoja. Pia mamako. Nimesema wanawake wote kwa hii dunia. Mamangu atakuwa mamangu tu. Mamangu ni mamangu. Mamangu haizi kuwa fa. Mamangu ni sawa Ngobi. Sawa? Si ati mamangu. Umesikia Ngobi? Nimesema wanawake wote kwa hii dunia. Ni wajinga sana. Mamangu si mwanamke. Mamangu si mwanamke. Mamako si mwanamke. Mamangu ni mamangu. Sawa? Kinaleta ora ingia kako chombeni kwa wanaume. Nasema mamangu, sawa? Mamangu ni mamangu. Sawa?